DJ. Watu Mwemba, angalia ni hapa mbele huko, tupangui ngwi, mkutano iko sambamba. Weka mikono ya mheshimiwa Ruto kwa hewa waone. Weka kamati ya roho chafu ione. Haya, sasa nataka nikuletee kutoka eneo la Kisii mheshimiwa kijana wakili, mheshimiwa Silvanus Osero. Haya, DJ, onyesheni kwa mkono wa mtishiki. Nataka kuonee harambe siasa ya mheshimiwa Ruto ni ya kwenda chini na kuleta wananchi juu. Wale wengine wanakaa na kuambiwa watapewa kiti na mtu fulani. Hii kiti ya urais ni ya Wakenya au ni ya mtu mmoja? Wangapi wanasema ni ya Wakenya wanaonyesha na mkono? Nyinyi ndio mtaamua au mtaamuliwa na mtu mwingine? Wachaneni na ile mbwembwe, ile ina kazi, ile itubabaishi sisi. Tumezoea ile, tumekunywa tiangazi, tumeshiba. Hii ni mswaki, hapana kitu. Ukiona inakuja chukua, warudishie. Tuko pamoja. Wangapi wanasema hivyo? Harambe! Wananchi, mtapikia Ruto kura kwenda Ikulu kuwasaidia nyinyi. Nionyesheni kura, nionyesheni kura. Mi sioni mkono huko, nataka mkono, mkono ya Ruto. Mungu awabariki na mkae salama. Tuko imara, hatubabaiki. Ruto ni mwana.